Ulianguka Hesabu, hautaenda mbali. Eh, hey, mwalimu wa Hesabu uliniambia sitaenda mbali. Kwa sababu uliniambia 1 plus 0 nikakwambia ni 10. Ukaniuliza why? Nikakwambia hii 0 lazima isimamiwe na 1 ili isianguke. Hivyo 1 ni kikingi ya 0. Kuendelea hivyo mpaka 20, 1 lazima isimamie hiyo namba zote zisianguke. Sasa ukanichapa na ukaniambia sitaenda mbali. Kwa maisha yangu yote sitaenda mbali. Sasa angalia leo. Eh? Hii shamba yote ni yangu. Hata nimepanda. Eh? Kuna maharagwe, kuna mapera, ndio hii. Hii ni mazao ya yangu. Eh? Sasa mwalimu sijaenda mbali. Hata hapa hujui ni wapi. Ama unajua mwalimu? Haya. Nikitaka kukula hii mapera, ingine hata naweza kuweka kwa mfuko.